Phoenix kwa kutupatia hii nafasi tu, yani inasemekana ocharega menga. Wacha nipenduke kwa Kiswahili kadogo tu, imechayore kwa long. Sasa hii mtu na tumbo kubwa, walete machela na mchele, anapandishwa machela na mchele kwa mdomo. Jua mesoea chakula, raundi, tumbo inanyoroka. Raundi, na hii kichwa, nataka kufanyia kitu naitwa panel tape tape. Cassypool. What a kumisika. Kimbi anakuanga na nguvu akiwa Jakaranda. Sasa amekuja for the first time. Tunakutana ring moja. Tarehe 9. Na kumoa meno yote na mwangua na ngoa yako. Omera. You are attempting gine. You are attempting genocide. Tunasema hivi mafans mjitokeze. Tuko tayari kupambana na Kimbi. Mtajua kumbe Kasipula ongea yangi. Watu wasema Kasipula anaongea, Kasipula anaongea. Ngane. Ya huyu jamaa kwa katikati ndio anakusaidia. Nina swali kwa. Tunajua hii boxing inaenda hadi round 12. Na umesema utampiga, utamua. Labda utamaliza na round ngapi? Ah, huyu. Huyu nikiingia nimefunga macho, nimefunga, nimelala nakonga tu hivi. Ameshaicha tayari. Mimi napigana na kiwete. Amelema tumbo. Napigana na kiwete. Oh, sasa mimi ni kiwete, mimi ni mlemavu. Mimi ni mlemavu tu. Kwanza hiyo siku funga mimi macho na ufunge mimi mguu. Tutosane. Huyu ananyorosa kun hata ikisindikana soki soki nitakusokona yeye yeye kishindwa kwa sababu tunaona kila mtu anasema atawini. Na of course kuna mshindi na kuna mshindi. Mshindi ni mimi. Mshindi wewe unajuaje utakuwa mshindi? So obvious unajua 2 million mimi nachukua ndugu yangu. Niko na matumizi mengi na 2 milioni yangu hiyo ndugu yangu. Kitu ya kwanza nataka mjue. Huyu jamaa ni ule mtu wa mdomo. Na Kitambi Atawezana. Hatuseme kijana na huyu kijana hapa. Ameanza kuzoea sasa. Wewe mbona mbona ngo ngani? Ah, dakika moja, 1 minute. Utuachilie tu 1 minute. Huyu nagonga round 1. Round 1 unajua hii mkono yangu hii ya right. Watu wenye imepeleka hapa chini ni wengi. Sitaki maneno yao. Na hii watu wa kwa hali matuti. Gani hiyo? Hiki tunaweza kuonga mtu wewe. Hii sababu ameniambia kuna mtoto Tanzania. Wacha ni mnyorose tu aenda akiwa hali matuta matuta. Sasa mtu mwenye aweze ongea hata Kiswahili process yake kwa Kiswahili ni mtu mwenye anaweza pigana Kasipul kweli by the way. Hiyo sida ni ya mwalimu wa Kiswahili bwana tusilete hapa. Haya yes, haya. Labda shehe watu wanapenda kujokosa vita vyako na Kimbi ya vijana sasa hivi. Kwa nini yeye ukoje? Unajua tunataka kumaliza hii maneno kwa sababu Kimbi amenizoea, Kiarjini nilishapiga. Si unajua Kiarjini chiwawa. Ule siwezi pigana na niliona ngozi yake ni nyepesi, siwezi piga. Ule ni mchiwao, anataka kupigana na ngozi ngumu kama huyu anaitwa Don. Niwele ngumu ngozi ngumu. Huyu naondaka nimfundisha adabu ndio kwa fuzo kwa mamoe kama hao wengine. Sasa unaona mtu mwenye anasimama. Unaona mtu mwenye anasimama. Huyu ni mtu kweli hata kifua hewa hana peke yake. Kimbi anakuanga mzito akiwa Jakaranda. Hapa wewe imempotelea kwa sababu ana support, ana backup. Wewe hakuna kitu tunapigana na wewe. Okay. Nimeenda kwa hiyo kwa sababu nichukue 2 million. Biblia inasema. 2 million. Biblia inasema. Kasipool, Biblia inasema. Biblia inasema mtu mwenye kuna mdomo pepepepe. Tunamngoja kwa ring. Hiyo ni Biblia. Mimi sisemi kitu lakini nataka kupiga hiyo kitu yako. Iko ndani hapo katikati. Ah, acha bana. Wewe acha bana. Wewe acha. Anyway, tuna request mafans tarehe 9 mjitokeze kwa wingi. Mkuje mnisupport kwa sababu huyu mwewe lazima